Hujambo na karibu kwenye Makala Plus. Kwa mujibu wa kocha mkuu wa klabu ya Simba, Abdelhaki Benchika, amesisitiza uongozi wa Simba kuachana na kiungo wao mshambuliaji Aubin Kramo katika dirisha hili dogo la uhamisho la msimu. Inatajwa kocha Abdelhaki Benchika anahitaji Aubin Kramo kuondolewa kwenye kikosi cha Simba na katika system ili kupisha wachezaji wengine watakaosajiliwa kwa kuwa ameshauambia uongozi ufanye usajili wa kiungo mshambuliaji mwingine. Aubin Kramo hajaonyesha uwezo kutokana na kusumbuliwa na majeraha tangu asajiliwe. Benchika anahitaji mchezaji mwingine kwa kuwa itachukua muda mrefu sana ili Kramo arudi kwenye ubora wake. Je, unadhani uamuzi huu wa Benchika ni sahihi kwa sasa juu ya kuachana na Aubin Kramo? Toa maoni yako hapa hapa kwenye Makala Plus. Usisahau pia kusubscribe ili kupata taarifa zetu kila tunapozipakia. Jina langu ni Alfred Mkenda.